Asante sana bwana Mtua, nimewaita hapa kwa vile waambie watu wa Garissa na wa Kenya kwamba hii maziwa imetoka Kenya Kilomils, si maziwa mimi nimejitengenezea, ni maziwa ya serikali. Utambua hiyo. Baada hiyo, hii maziwa iko na alama nyingi vile mnaziona. Ya kwamba inasema ni kutoka NGCDF, to be spanned from National Government CDF. Sheria imepitizwa ya CDF ya kwamba kuna component ya social security ambayo unaweza patia watu chakula, nguo, maziwa, kila kitu. Tunatumia hiyo sheria kutengeneza hiyo miradi ya saizi na tumeitenga na ilikuwa kwa manifesto yetu. Ya pili, hiyo maziwa inaonyesha alama ya Angol. Angol ni hiyo kijiti. Hiyo kijiti ukigoogle iko na maana yake. Maana yake ilikuwa inatumiwa na watu wa Egypt zamani. Watu wa Egypt zamani, the Bunt people. Maana yake ni productivity and fertility. Hiyo ndio maana ya kijiti. So hii maziwa ni ya productivity and fertility. Hiyo box pia inaonyesha ya kwamba not for resale. Na hapa ndio tumeita chief wote. Tumewaambia wavae uniform. Tumeita sub county DCC wote wawili. Kushuhudia ya kwamba hii maziwa hatutakuona kwa counter ya madukani. Hii maziwa haiwezi kauzwa. Tumeandika pale not for resale. Ni hatia. So mwalimu akijaribu ama anybody ajaribu apeleke market, atafungwa. Afadhali apatie watu wakunye, watu wakamuze bila kuuzwa. Pia hiyo inaonyesha. Ya tatu, hii maziwa imeandikwa 200 milliliters. Maana yake imepimiwa. Kwa nini imefanywa 200 milliliters? Na tumekuwa advice na KCC. Mimi nilikuwa nataka kuwapatia half liter. Wakasema mtoto kiasi yake ya tumbo ni 200 milliliters at once. So mimi nikasema kama ni hivyo, nitawapatia moja asubuhi na moja saa sita. So mama unasikia? Mama Saadia au? Ah. Hala rwa unugan asubuhi. Hata usimpatie anjara, kimbiza yeye kwanza shule kabla ya masomo hajaanza. Abdul Nasir lazima ampatie moja kama hii. Mwale, saa sita ikifika, moja ingine. Mtoto hapa akitoka shule saa saba, unamuliza, lawa hapo anamesh. Kama hajapata, wewe nipigie tu text, mwambia Abdul Nasir mtoto hapa mpatia maziwa moja. Anapigwa tarasua mara moja. Haiti kaka mwile. Mwale, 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 mwale. Hii maziwa tunapeana kwa vile tunataka mlete watoto, waleteni watoto wote shule.